moja. Na mimi ni maeleza tafadhali. Na wanisikize kwa makini. Mimi si mtu wa kurudi nyuma na si mtu unaweza tishia na ukitaka kunitishia kuja one on one. Anguka naye. Tuko pamoja. Na ninataka tuseme kitu moja. Anguka naye. Uongozi mbaya nikisema uongozi mbaya unasema anguka nayo. Tuko pamoja. Uongozi mbaya. Anguka naye. Viongozi wabaya. Anguka naye. Ukatili. Anguka naye. Corruption. Mimi nataka nihakikishie watu wa Jakaranda bunge na bunge mzima Kenya na Wakenya wote kutoka jamii yoyote, nihakikishie generation zote, iwe millennial iwe Gen Z, mimi ambaye ni president wa sita na nilisema kitu moja juzi, unless Yesu mwenyewe akuje kabla ya 2026, hiyo ndio kitu pekee yake itafanya pate kosoya sio kwenye debe na asishinde uchaguzi wa 2027. Hiyo ni nyorosha wa jamaa. Wacha niwaambie ukweli. Kwa hii simu yangu niko na namba ya kila mtu. Ningeweza kushikwa mkono na mheshimiwa Raila Odinga. Ningeweza kushikwa mkono na Mudavadi. Ningeweza kupigwa mkono na kina watu kama Wetangula. Ningeshikwa mkono na viongozi wote katika inji. Lakini niwaeleza sikiza, mimi ninataka kuwa sura mpya katika Kenya. Nikitaka kuniunga mkono mtaniunga mkono, lakini sisitaki mnishike mkono. Kama ni kunisupport, lakini mambo ya kushikwa mkono alafu ni mikono yangu imefungwa, siwezi fanyia wa Kenya kazi. I'm not going to do that. We not tolerate. Na wa Kenya, mkitaka kunichagua ni sawa. Mkiona si sawa ni sawa. Na nimesema kama sitoshi, msinichague. Kama ninatosha, nimewaambia nitanyorosha mambo. Mambo itanyoroka. Na mimi wacha niseme, hakuna pesa kiwango chochote, yani iwe dola, iwe Kenya shillings, ambayo inaweza lipa huyo mtu unaona hapa Pati Kosoi liweze kubadilisha nia ya kubadilisha Kenya. Jambo la kwanza, tukiingia katika uongozi, ninataka wananchi waniambie, mnataka tufanyie watu wa corruption nini? Mkisema tunyonga tunanyoka. Tuko pamoja. Ninataka niingia katika uongozi. Mnataka kudeal na mambo ya corruption namna gani? Mnieleze. Okay, tunaweka. Na kama ni referendum, we are going to make sure whatever clauses ziko katika constitution yetu ambao zililetwa na wakoloni hapa, tutaziondoa. Wacha kidogo, leo sikuja siasa, nilikuja tuzungumze. Maana hata sauti yangu imepotea. Nilikuwa na viongozi jana ambao ni viongozi wa National MCS Caucus in Chagana, 2 days tukakuwa na mazungumzo. Manake wale viongozi wamekuwa na mafikra ya siasa za kitambo. Siasa za sasa hivi, siasa zimekengauka. Usiambie mtu mimi ni kabila fulani, mimi natoka chama fulani. Chama ni yako, kama ni kabila, kabila ni lako. Tuko pamoja. So ninataka tufanye hivi kama Wakenya, badilisha nia yenu kabisa. Chagua kiongozi kwa sababu unaona kiongozi anatosha. Na huyu kiongozi ana ukatili wote. Na wacha niwaambie, mimi si mtu wa kipindi. Okanga, nimesikia vibaya sana kusikia watu wanafanya vipindi. Na nataka hivi, mkiona mheshimiwa yote katika nchi ya Kenya anafanya vipindi, nyorosha yeye. That is what I want to say. We cannot have kiongozi leaders ambao wana violate article 6 of our constitution, ambao ni ya mambo ya leadership and integrity. Hakuna mtu anatosha kuja kukupea pesa kama support project ambao mnafanya, huyo ni mwizi na ni mkaragai. Jana niliuliza kiongozi mmoja, nikamuuliza umekuwa mbunge miaka 3 then 3 consecutive terms, nataka unieleze leo kuna project yoyote uliacha pale ambayo inakuunganisha wewe na wale wananchi? Waliniambia hakuna. Anakuwa kama mjane kwa sababu hakujihusisha na watu, akafanya kitu inaitwa social economic. Social economic tunasema namna gani? Kuna kijana ameongea hapo economist. Inamaanisha yani mko na pesa, mnakuja kwangu kama president, mnaniambia president, kwa sababu naona tunakaa mbali. Chukua hiyo pesa. Tuko na pesa kwa sababu tumefanya, tumeungana pamoja. Na hii mbunge, wacha niseme president, kama mtu ana membership na mtu akuwe na kitambulisho na akuwe na kura, atuongei. Mimi Kenya, wacha niwaambie, mtanisamehe.
lakini nitafanya kama Brazil. Mtu yoyote ambaye ana kitambulisho na ukatae kupiga kura, it will be an offense kwa sababu unataka kwenda kuandamana na huku kupiga kura. Sijui kama tunaelewana. Tutaifanya hii kura lazima kwa sababu tukiandamana tunaandamana tukijua tulikupigia kura. Tuko pamoja. Na kitu ya pili, mimi nikiwekwa na Wakenya kwenye kiti, Wakenya watakuwa na haki ya kuniuliza maswali, watakuwa na haki ya kuniuliza Mr. President, what are you doing? Wako na haki ya kuniambia ondoka kwenye kiti, kwa sababu ni wao waliniweka kwa pesa zao, kwa mafikira zao, kwa hoja zao. Na ninataka kudanganya Wakenya. Mkitaka wale watu ambao watakuja kuwapea pesa, ama mimi mkitaka niwapee pesa, nitawapea pesa, lakini nia yangu ni kuwatumia. I don't want to do those politics. Mimi hata fadhali nisipigwe kura, nimesema I am not going to do the politics ya kufanya Wakenya wakue maskini na kuja na kupea 10,000 leo kesho hauna. Kama kuna mtu ambaye ako serious and is a leader in this country, kama uko na pesa zao, can we have people in groups of 15 people, you have a group, na muko na idea, muko na agenda, muko na business idea ambao unaambia kiongozi ukitupa wao kitupa half a million leo, by next 3-4 months tukurudishie hiyo pesa na tukupe interest. Hiyo ndio mazungumzo ya ukweli. Ingine ya kusema president Jacob nikuje nikupe pesa na tusauliane, hiyo ni uongo. Mimi nataka mahali Jacob ni hayo wanabunge, kila kuna wabunge wako in groups of 15, wako na ideas, artists, watu ambao wako na talent, wameshikana pamoja, wananiambia Mr. President, if only we can get half a million in the next 6 months we are going to make 3-4 million. Hiyo ndio mazungumzo ya ukweli. Mazungumzo mengine ya kukwambia nitakupa pesa alafu niende nirudi, nikuulize kwani nani huyu ako na pesa ya kupeana? Tuseme ukweli. Nani huyu ako na pesa tu ya kupeana tu? Mtu atumie bilioni 2 ya kuwa president kwa sababu akuwe president tu. Mnafikiria kweli mtu anaweza kupea pesa ya kuwa president? Nia yake ni kuiba. Kweli. Na nimesema tukiwa na walitano hapa president, tunataka 2027 it will not be about elections, itakuwa exchange program. Tumejipanga, tuko pamoja. Wonde ambazo nimesikia hapo tano, lazima tujue MCA ni nani na nani akuwa anatoka hapa Jakaranda. Hivyo ndio mambo nataka. Na kitu cha pili, sisi tukiweka kwenye piti mbanake, hatutaki utumie pesa zako katika siasa zako ndio usikuje kutuambia nitumie pesa zangu kukua MCA. We don't want that nonsense. Tuko pamoja. Tutakuweka kwenye kiti, ukileta kazi mingi tunakuambia tafadhali ona mlango. Na ukiingia kwenye kiti kwa sababu sisi ndio tumekuweka, tuko pamoja. Lazima urudishe mkono kwa wale walikuweka ndio tuweze kushare what we have. The party you are seeing today is the new face of this country.